Kristo katika agano la kale. Hakuna mashahidi ambao ni Zakaria na wengineo wale ambao wanaketi katika utukufu wa Mungu. Na hukumu inafaa ipitishwe. Sababu ni kuna mshtaki na mshtakiwa na mshtakiwa. Wakristo wenzangu, hali ya kiroho ni hali ambayo inafuata sheria sana. Okay? Katika enzi ya kiroho, sheria na mikate inafuatwa sana. Ndiposa katika Biblia kuna waamuzi, kuna sheria, kuna kifa sima, na kuna falme. Sababu gani? Kuna uamuzi unafaa falme. Na wakati ambapo shetani amekuibia, ameiba afya yako, ameiba watoto wako, ameiba uhusiano wako, ameiba ile ambayo ni haki yako, tafadhali mpeleke kwenye mahakama. Usijaribu kujitetea nje ya mahakama. Ambia shetani uwaje kutukutana mbele ya Mungu. Yeah, sometimes tunapenda kufanya mambo nje ya mahakama. Na nje ya mahakama hakuna haki. Nje ya mahakama kuna kunyanyaswa. Nje ya mahakama. Na leo utaona jinsi ya kupigana vita ndani ya mahakama ya Mungu. Katika hii mahakama mshtakiwa ni Yeshua, ambaye ndiye aliyekuwa high priest. High priest na kutekeleza alikuwa ni kuhani mkuu. Alikuwa ni kuhani mkuu katika Israeli. Na huyu kuhani mkuu ndiye aliyekuwa anatoa sadaka kwa niaba ya Waisraeli. Huyu kuhani mkuu ndiye aliyekuwa anatoa maombi kwa niaba ya Waisraeli. Huyu Yeshua ndiye aliyekuwa ana jukumu la kwenda mbele ya Mungu kuwakilisha Waisraeli. Tunajua Mungu ni Mungu wa haki. He's a righteous God. Lakini kuna kuhani mkuu ambaye ni mchafu. Je, kosa gani ambalo Yeshua alikuwa nayo? Alikuwa makosa makati matano.